Haya tangazo, tangazo, tangazo. 94.5 Wasafi FM wamewasha. Tangazo, tangazo, tangazo. Wamewasha, wamewasha, wamewasha. Yabo ni 94.5 Wasafi FM wamebonyesa kitu cha Arusha. Wayo kelele moja kwa Wasafi FM. Haya tangazo, tangazo, tangazo. Yaba ni 94.5 Wasafi FM Arusha. Ah, mama Dani. Wee baba. Ujapata habari? Sijapata. Na kukwambia sasa hivi habari ya mjini ni 94.5 94.5 Wasafi FM wamewasha. Wamewasha nini Masai? Sinakukambia wamewasha redio yao hapa Arusha sasa hivi, mambo ni mzuri kabisa. Diamond ametukumbuka. Evae. Ngoja na mimi niwashe. Haya mama. Basi ngoja na mimi niendelee kupeleka ujumbe kwa wajumbe wengine kwamba Wasafi FM yuko mjini. Jiji la watalii Arusha. Wamewasha, wamewasha. Evae ni 94.5 Wamewasha moto. Arusha, piga kelele moja kwa Diamond. Oi Masai. Oya. Wamewasha nini huko? Si ni hiyo Wasafi FM 94.5 wamewasha Arusha. Eh, washafika Arusha. Eh. Hey. Hakika basi ni kwa Arusha. Sikiliza pale Wasafi FM kipindi moto moto, wana habari ya mchezo, wana habari ya muziki na habari nyingine pende mpele. Haya kaka, kaka, soto, kaka, soto, kaka, soto. Oi, inaitwa Wasafi FM 94.5. Oi. Vipi? Salama, mambo vipi? Eva, ninataka naambia watu habari mpya kwamba Wasafi FM imezinduliwa. Ndio kuna kula mafuta hapa. Haya, imeisha moja. Ngoja nipeleke ujumbe mbele. Eva, aje na mimi. Haya, kuleti mdudu hapo. Haya, tangazo, tangazo, tangazo. Oi, tangazo. Ah, masema. Masema habari yenu. Safi vipi Masai? Oi, mnajua kama Wasafi FM imefunguliwa Arusha? Tunajua Masai, tunajua. Eh bhai, kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasikiliza tik. Eh Masai, Masai unaonyesha frequency za Wasafi hapo, unaonyesha frequency. Haya, angalia, unaona hapa hivi? Unaonyesha 94.5. Ah, ni meona Masai. Eh bhai. Hai, wana fresh sana Masai. Hakuna noma aise. Haya, pamoja sana. Haya, Masai. Wasafi, Wasafi ametisha sana hizi. Tisha mwanangu. Haya, tangazo, tangazo, tangazo. Endelea kusikiliza redio yako pendwa, Wasafi FM. Oshangaya.